Tupo wilaya Bajura, magharibi mwa Nepali barani Asia. Tunakutana na Shanti Devi Lohar, mama huyu wa familia mwenye umri wa miaka 50, akifungua redio kujiburudisha akiwa anauza mboga mboga na maboga, huku akikumbuka maisha yalivyokuwa awali. Shanti anasema, mume wangu amekwenda India kusaka kibarua kutokana na hali mbaya ya kifedha ya familia yetu. Peke yangu nyumbani ilikuwa ni vigumu kupata kazi. Fedha ilikuwa changamoto kwani hatukuwa na ardhi. Punde napata mteja na anauza mboga moja kwa $3. Msingi wa biashara hii ni nini kwa Shanti ambaye familia yake ni masikini na wanatumikishwa kwa ujira mdogo? Shanti anasema, nilibaini kwa kituo cha rasilimali watu kilikuwa kinaanzisha mafunzo ya kilimo cha mboga mboga nje ya msimu husika wa mazao hayo kwa wafanyakazi waliokuwa wanatumikishwa. Nilijiunga ili nipate mafunzo ya kilimo na niwe mfanyabiashara mwanamke ninayejitegemea. Mafunzo yalifanyika na kisha Shanti alimweleza mumewe ambaye alimtumia mtaji $343 wa kuanzisha kilimo biashara cha mboga mboga. ILO na mdau wake waliwapatia makaratasi ya nailoni ya kuwezekea bustani hizo za vibanda, madumu ya kumwagilia pamoja na mbegu. Faida ni dhahiri na Shanti anasema, kwa kuuza viazi faida ni kati ya $86 hadi $129 kwa mwaka. Mapato kutokana na kuuza nyanya ni kati ya $258 hadi $300. Ingawa watoto wake wa kiume wanasoma bweni na gharama ni $429 kwa mwaka, Shanti hana tena hofu kwani anapata fedha hizo kupitia kilimo biashara na binti zake wawili wanasoma shahada ya kwanza. Na zaidi ya yote, anachofurahia Shanti ni kwamba mumewe hatokwenda tena nje ya Nepal kusaka kibarua. Ama hakika furaha imetamalaki.